Naona huku ndani chini ya hii mtu pale kuna gari pale ndani katikati ni trenda iko na watu hakuna mwenyewe hapa ni sawa trenda ni ndani ya mtu watu wako ndani paka maji ishi kama itaisha kesho If a northern division you cannot cross over to town, and even in town you can't cross over to the other side.